kujadiliana yale ambayo yametukia siku ambazo zimepita. Na kwanza tunahuzuni sana kwa yale yametukia. Kwanza tumepoteza maisha katika nchi ya Kenya. Na ile maisha tumepoteza maisha ya watoto wachanga. Inatuhuzunisha sana kama wazee. Na tungependa kuambia serikali, wakati mwingine tusikafike wakati kama huu. Ingawa rais aliondoa ile sheria ambayo ilikuwa imepelekwa bunge kuhusu finance bill, tungependa kusema ilikuwa ni makosa kuruhusu haya maneno ama haya mambo kufika kiwango ambacho kimefika cha kuharibu mali na kupoteza maisha. Ya pili, tungependa kuambia wajumbe wetu wale ambao tulichagua, hasa wale ambao walipiga yes, kura ya yes, ya ndio, ya hizi finance bill. Tuambie yale ambao mmefanya, mmewasaliti wa Kenya kabisa. Na mkumbuke ya kwamba, raisi kwa karamu hivi, aliondoa ule mkeka ambao mlikuwa mmekanyaga, mkisema yes. Sasa ole wenu, hatujui kesho mtakanyaga nini, huo mkeka hamna. Mtakuja kuambia walio wachagua, mtawaambiaje? Maana mlikosea sana. Ile ingine ningependa kusema ni ya kwamba tuko na haja sana na amani nchi ya Kenya. Na tunaomba amani katika kila kona la Kenya. Vita haiwezi kujenga. Vita si ya kujenga, ni ya kubomoa. Na tungependa kumuuliza rais vile aliuliza wanajeshi kutoka barracks, awapee amri kama amri jeshi mkuu, awaambie warudi katika barracks. Hakuna nchi ambayo inaita wanajeshi kuja kupigana na watoto wao. Sio vizuri, maana wale watoto ambao wamejitokeza, wale watoto ambao walikuwa na hii mvurutano na makasiriko, ni watoto wachanga sana. Watoto wa miaka 20, ni watoto wa hawa wanajeshi na wale polisi ambao wako katika nchi ya Kenya. Hii ni kuambia wanajeshi wapigane na watoto wao. Hiyo haifai. Na tungependa kumwambia mkuu wa wanajeshi, kesho ama siku ingine, hatuwezi kupenda, na wanajeshi wowote na commanding officers wenu, hatuwezi kupenda kusikia kuna mtoto hata mmoja ambaye amepoteza, amemwaga damu kutokana na risasi ama kupigwa na wanajeshi. Hiyo si kazi yenu. Hiyo ni kazi ya polisi. Mnastahili kurudi katika barracks.